Oh yes, welcome to Young Africans. Mamadou Doumbia. Mamadou Doumbia ni Dirdan Sirden confirmed, ni mchezaji mpya wa Young Africans, ni beki wa kati, center back, anashika vyema kweli kweli, na mpaka sasa ni rasmi ni mchezaji wa Young Africans kutoka katika klabu iliyokuwa inashiriki ligi kuu ya nchini MALIEN Premier Division, STEAD Marin. STEAD Marin ndo timu ya mchezaji huyu alikotoka na kuelekea Young Africans rasmi kwenye dirisha dogo kabla halijafungwa siku ya tarehe 15 saa 6 usiku. Msikilizaji, rasmi Young Africans sio bra sio nini, imemtambulisha rasmi Mamadou Doumbia, beki kisiki wa kimataifa wa Mali. Ametoka katika klabu moja ambapo alisajiliwa pia mchezaji wa Young Africans goalkeeper Djigui Diarra. Kwa hiyo anakwenda kukutana na mchezaji mwenyeji wake kabisa katika klabu hii ya Young Africans. Klabu hiyo ya STEAD Marin alikokuwa Mamadou Doumbia, mpaka sasa walikuwa wamekwisha kucheza michezo 9 kwenye ligi hiyo ya MALIEN Premier Division. Walikuwa nafasi ya 6 na alama 13. Mamadou Doumbia, beki kisiki, ni mchezaji mpya rasmi wa Young Africans kutoka klabu ya kule nchini Mali, STEAD Marin, kwenye MALIEN Premier Division kwenye ligi kuu hiyo kabisa, lakini pia ni mchezaji wa kimataifa wa Mali. Mamadou Doumbia ana umri wa miaka 27, kijana mbichi bado kabisa. Kwa hiyo atawatumikia vyema katika kikosi cha Young Africans, atatumikia vyema kabisa katika kikosi cha Young Africans na atawafikisha mbali kweli. Lakini pia Young Africans kabla ya dirisha kufungwa wameweza kumrejesha goalkeeper wao aliyekuwa hayupo kwenye club kwa sababu ya makosa fulani aliyoyafanya kwa club. Amerudishwa tena Metacha Mnata ambaye tulimcheki kipiga pale Singida Big Stars. Sasa rasmi amerudi Young Africans pia Metacha Mnata. Thank you so much. Bye.